Tuangazie masuala ya filamu ambapo tume ya filamu nchini KFC imetangaza mashindano ya kila mwaka ya filamu bora zilizorekodiwa kupitia kwa simu ya mkononi maarufu My Kenya My Story. Kwenye sherehe iliyohudhuriwa na katibu wa maendeleo ya vijana kutoka Wizara ya Michezo, Vijana na Sanaa Raymond Ocheng na mkurugenzi mkuu wa tume ya filamu nchini Timothy Oase walitaja kuwa kauli mbiu ya mashindano hayo mwaka huu ni kuimarisha amani, uvumilivu na utatuzi wa uhasama ikiwa ni mada kuu katika utunzi wa filamu katika jamii. The winner is the Epiphany. There we have it. That's what we have. People who are being awarded 200,000 for the winner, 150,000 for the first runner-up, second runner-up 100,000 as well. And the jury mention award gets 50,000. The film industry in Kenya has a potential of creating wealth, creating employment opportunity, promoting cohesion. Bila shaka na taarifa hiyo ambayo inafungamana na Kenya Film Commission ndipo ninapotamatisha taarifa hizi za mbiu weekend Jumapili hii. Mimi ni Suleiman Yeri, kwa heri kwa sasa, tuungane saa 1 usiku kwenye KTN leo weekend.